Ya ama hakika ni wakati mwingine tena na saa mzuri kabisa wa kuweza kupata yale ya kimichezo ambayo yanaendelea kujiri hasa katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili. Bwana mnyama Simba Sports Club hana jambo dogo katika swala zima la usajili katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili, na tumeweza kuona klabu ya soka Simba ikimtangaza kocha Roberto Alvela kuwa kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Bwana kocha Roberto Alvela ni kocha ambaye amekuwa na kiwango bora kabisa na performance bora kabisa atokea akiwa katika klabu ya soka ya Viper United, na kwa sasa anaitumikia klabu ya soka ya Simba. Bwana kocha huyu akiwa na Viper United ameweza kuifanya klabu ya Viper United kwa mara ya kwanza kufika katika hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, na utaweza kuona ni kwa jinsi gani kocha huyu alivyokuwa kocha bora na klabu ya soka ya Simba imeweza kuvutiwa na huduma ya kocha huyu. Lakini pia ikumbukwe huyu kocha ameweza kuifunga klabu ya soka ya Yanga katika mchezo wao dhidi ya Yanga, na pia ameweza kuwatoa TP Mazembe katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Bwana usajili wa kocha Roberto Alvela ni usajili bora kabisa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba, na kocha huyo ameweza kuahidi makubwa zaidi ni kuweza kuipatia klabu ya soka ya Simba ubingwa wa kombe la CAF Champions League pamoja na NBC Premier League na pia ule wa Azam Sport Federation Cup. Lakini pia ameahidi kuweza kushusha nyota ambao ameweza kufanya nao kazi na amevutiwa na viwango vyao, hivyo huenda Bobosi Byaruhanga pamoja na Cecil Manzoki wakatua katika mitaa ya Msimbazi kuhakikisha wanakuja kuongeza nguvu katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba.